Mwananchi TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Tuko mahali hapa, kuna mafunzo ambayo tunakuja kujifunza kuhusu masuala ya usimamizi wa bahari. Na masuala haya yametengenezwa au yameandaliwa na NEMC ikiwa ni pamoja na United Nations Division ya Ocean Affairs na Law of the Sea. Nia kubwa ya mafunzo haya ni kwa ajili ya kujenga uwezo wa wasimamizi wa masuala ya bahari. Na mafunzo haya si mafunzo ya Watanzania peke yake, bali mafunzo haya yana washiriki wa kutoka maeneo kama Kenya, kutoka Somalia, kutoka Seychelles, kutoka Afrika ya Kusini na nchi mbalimbali. Kwa hiyo sio ya Watanzania peke yake. Katika mafunzo haya yamekuwa na umuhimu kwa sababu sasa hivi masuala ya bahari yanaendelea kuangaliwa au yanaendelea, faida zake zinaendelea kuangaliwa kutoka kwenye nchi mbalimbali. Bahari mpaka sasa hivi inasemekana kwamba 5% mpaka 10% tu ndio ambayo jinsi ilivyo inafahamika. Kwa hiyo kuna bado mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika kwenye bahari. Kuna masuala ya tafiti mbalimbali zinazohitajika. Lakini hapo hapo bahari pia inatupa faida nyingi. Tunaelewa wote kwamba bahari inatumika kwa ajili ya masuala ya usafiri. Bahari inatumika pia kwa ajili ya kutupatia nishati. Bahari hiyo hiyo pia inatumika kwa ajili ya masuala ambayo ni ya kitalii. Lakini pia inavyosemekana ni kwamba chini ya bahari huko kuna madini ya aina mbalimbali ambayo yanahitaji kufanyiwa utafiti, na madini hayo sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo yakipatikana yanatakiwa ni madini ambayo yataleta faida kwa ajili ya wananchi wote duniani. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejifunza, sheria za kimataifa zinazosimamia masuala ya bahari tumefundishwa. Lakini pia mafunzo haya yatakuwa yanaendelea na kuna vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tukiendelea kuvipata. NEMC TV. Mazingira yetu, uhai wetu.